Jina langu naitwa Zaituni Hamis Lijengapa. Mfanya biashara muuza juisi. Natokea Morogoro, mtaa wa Ngoto. Kero yangu kubwa kuhusu swala la umeme. Kukatika pasipokuwa na kutugea taarifa na kingine uniti kupanda bei. Na hasa sisi wafanya biashara wadogo wadogo. Umeme unapokatika, kama mimi msaga juisi, juisi zangu zinachacha na zimwaga pale, napata hasara mimi. Je, watatusaidiaje kama wao shirika la TANESCO? Kuepukana na hii kero, naomba shirika la TANESCO litufikirie. Lakini kusema mimi kama mimi peke yangu nilalamike, sitasikilizwa na mtu yoyote. Naomba wananchi wenzangu, wafanya biashara wenzangu, tushirikiane, tukusanyike kwa pamoja, tuandike angalau barua angalau zifike hata 30. Kidogo inawezekana anaweza katufikiria maombi yetu. Naitwa Zaituni Hamis Lijengapa, naishi Morogoro, mtaa Ngoto B. Najiamini na ninaweza. Na